بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، تمانزا جانا سورة الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. نسمع هذه آيات كذا. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الرحمن كما تسمى موجه كما جينا الله سبحانه وتعالى نصر بكي كتك سورة زوت ميانا كم نن إلي وانزا واسو الجلالة جينا من يزمونك سبحانه وتعالى وهو الرحمن. Na hii dalili ya kuonesha utukufu wa jina hili iliyojaa rehma ndani. Na ukitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina hili, rehma zake nyingi sana zisizokuwa na mipaka kwa viumbe wake alivyoviumba toke kabla hajaviumba, akatengeneza kila kitu. Halafu ndivyo aka stawa ala al-arsh. Ar-Rahmanu ala al-arsh stawa. Ar-Rahmanu ala al-arsh stawa. Na kauli kuna mazonge mengi ya wafasiri wanaoleta maana mbalimbali, na wengine hawapendi kabisa kuingia katika malumbano ya nini kusujio istiwa. Al-istiwa maruf ya julikana, ikiwa katika arshi yake ametawala, amekaa alivyo vote. Mwenyezi Mungu kasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, al-istiwa al-arshi. Katika tafsiri amesema mwingi wa rehma Ar-Rahman aliyetawala juu ya kiti cha enzi. Tuchukue maana kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, alafu baada ya kuumba Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa, na kama aya nyingine thumma istawa ala al-arsh, kisha katawala katika arshi yake. Huwa Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Tutizame namna Ar-Rahman ilivyotumika katika Qur'ani. Umetumika kuonesha uwezo wake mkubwa wa kuumba kila kitu, halafu kaviumba vitu hivi kwa sifa Ar-Rahman. Thumma istawa ala al-arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira, muulizeni mwenyewe Mola atakwambieni kila kitu. Na hata unapoona katika kauli kuja wa ilahukum ilahun wahid, Mula wenu wakustahiki kuabudiwa Allah, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa hu, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Ar-Rahman Ar-Rahim, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim, ni yeye mwingi wa rehma. ثم استوى على العرش يغشي الليل والنهار, وتونا تدبير الالهي الذي يدبر ونكتنجنز كل كيت ونكيومبا. بس دليل يكونش كم رحمه ذاك nyingi zimepita katika maumbaji katika kuumba huku. Na Allah subhanahu wa ta'ala hata unapoona watu wengine thumma istawa ala al-arsh yudabbiru al-amr,
yeye ndio mwenye kudabiri kila jambo na kutengeneza na kulipanga. ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر اكفي فامري بتي جوا نموذي. وهو الله سبحانه وتعالى يكون الاستواء على العرش بموجنا قول الرحمن الرحمن على العرش استوى. نا كما أنا بتفهم بيا من يوم زمungu موجا كما جنايات هاي أمبيني كجنايدي قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء والحسنى. كجنا لوت إلا من زمungu ربهم أمبا كجنا الله أمبا كجنا الرحمن أكتم جنايا أنا بين دم يوم زمungu سبحانه وتعالى قل لوت الأمبا إيه أنا مجنايك إيه لكم مزوري كبيسة. Kwa hivyo sifa tu Rahman zinaonesha utukufu wake katika rehema, katika kudabiri mambo yake yote. Na istiwa Allah ala al-arsh, kutawala kwake katika arsh yake ni dalili ya kuonesha uwezo wake mkubwa, dalili tamakkun, دليل التمكن على الخلق وزواك وسوء ونمفاكا كتك كومبا فيتو أمبابو لبو بيومبا نهج بيومبا بالجبروت كوكالي أو كوديوري أو كووزو مكومبا كتك نبوتاك مونيوه كتك كتمي أنقوب. لا والله بل هي الرحمنية كرحمة. Mara nyingi viumbe wanapokuwa na nguvu watakuonesha nguvu zao. Kwa hivyo wanatumia nguvu zao katika uadilifu, katika dhulma, katika njia yote ile hajali. Mimi ndo mwenye nguvu nafanya ninavyotaka. Na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na anafanya ninavyotaka, lakini laisa bijabarut. Sio kwa kutumia power iliyokuwa negative power. Bali ni power ya nini? Ya rehma ndani yake. Kwa hivyo tupona kila kuanzia kuumba na kurudi kwa Mola siku hiyo. Allah anasema nini? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahman. Hajasema ati Allah au ati jina lingine. Hata kurudi kwa watu wote viumbe mwisho wa maisha. In kulli illa ati rahmani abda, kila moja atarudi kwa sahibu rahma. Rahman atarudi kama ni mtumwa kwake, mja anekuja kuomba msamaha, anataka shafaa, anataka radhi za Mola. Kwa hivyo anakuja kunyenyekea dakika ya mwisho baada qiyam saa. إن كل من في السماوات والأرض سبنا دامته بينقنا أرضي نكلا كل شقيم ودنيا بينقنا دنيا أرض. إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا بتفوجا وكونتما يوم يقوم الروح والملائكة صفا سكوت بسماء سكوت كسابو لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. حتى ونش كومبا رحمة ذاك السي قبل يومبا أو وقت وكومبا بل بعد وكومبا بعد قيام الساعة كتك حسابه كده كده الصفة الرحمن الزينية كتك كلا ستاجي كتك كلا ستاجي كتك كلا وكات كلا كيبيندي. نعم ndio tukasema Rahman ni neno ambalo ndani yake imejaa atf na mahaba na hanan, imejaa upole, imejaa mapenzi, imejaa huruma, imejaa kila kitu katika kauli Rahman. Na hayote anastafid, anapata faida makhluq, kiumbe alichoumbwa mnyonge. Na kwa hivyo tutaona kwamba hii kauli Rahman kwezi kukiuka tumbio mbio kaendelea kusoma tafsiri ya Rahman, alama al-Qur'an,
خلق الإنسان علمه البيان لازم وصيته كتير قول الرحمن وبتكون الرحمن وفيضان من الرحمة مفريك ورحمة نتوكا قاك من زمونك نصر الرحمن وكذلك نيش أنا قول فبأي آلاء ربكما تكذبان إني الثقلين الثقلان الجن والإنس إيبي كتكنيما ملواكو من ذكنوشا إيبي من ذكنوشا نايه كومينغو رحمة هم كبيني بجبوته نبادو هم تاكي كمواميني نعم الرحمن علم القرآن وصفة ذاك إذي ذا رحمة كبوة هم يفنديش القرآن نهي دليلي يقونيش كمبا هم يفنديش سيسي القرآن هي عليهم با كبذلتاك صلى الله عليه وسلم هكم فنوليا نكون فاهميشا بيان هلف بادايا كتفوزا سيسي نواتو ووتي ولمنغوني مبكا قيام الساعة مبكا سكوى قيامة أما فنديش القرآن ووينغو الرحمة الرحمن الذي علم القرآن نا كما تلبوانزا جانا كويلزيا كما إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر مشوى القمر هلف كما بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن حقيقة وشمونغو هوا إن المتقين في جنات ونهر وتكوى كما بستان نميتو في مقعد صدق كما كليو يحكي هكو يوكولي كبسا وابي عند كواكي منيوي مليك مقتدر الرحمن عند مليك مقتدر الرحمن ماليزيا سورة أنزى سورة ماليزيا سورة أنزى سورة هو مليك مقتدر يهد مني الله سبحانه وتعالى من يكون مليك كلا كيتو نمون يوزو كلا كيتو lakini jua kwamba uwezo wake mkubwa ukilinganisha muktadir anafanya kwa kila kitu bijabarut au nini a birrahma kwa hiyo huyo muktadir lakini atumii pa yake kwa ubaya bali anatumia kwa rehma jua kwa muktadir lakini arrahma kama alivyoelezea Sheikh Sharawi na jana tulimwelezea Sheikh Yasin kasema Yasin Shahid nafikiri la nimekosea أين مغفري كان يلاك الشيخ ياسين رشدي الشيخ ياسين رشدي كتفسير ذاك نقول كدوكو كتوكو كواكي مرنجين نحطا ليو جانا تجتاجا بعضي ما يلزو ياكي ألو بيلزيا نريو بيتا اندليا نهالي ألي يسيما كدوكو الشيخ ياسين رشدي رحمة الله عليه نعم كتك مسألة كومبا علم القرآن علم القرآن أمي فنديش القرآن أنا سمع الشيخ ياسين رشدي رحمة الله عليه أنا سمع أمي فنديش القرآن جعله علامة كجعلية كما كمني علامة تفيد بها الخلائق اللي يوفيديش بيومبه يوفيديش ليني بيومبه الرحمن علم القرآن والقرآن أعظم شيء في الوجود الرحمن منيو مولا جاري فنديشا نمولا كتك صفة سورة هي تفوقنا سورة نجينة ونصوما كتك القرآن زوت نزل القرآن أنزل نزل أمشوشا أمشوشا أصير لكن هاب هجتاج مسألة كشوكا هاب بنساجة مسألة كويتمية هي القرآن كتكنيني وفا إيه نعمة هي كبوة لماذا كتك النعمة كم بعلم القرآن هي نعمة كبوة من آدم أبتك استفيد أبتك فايدة ويبقى رحمة ذاك ديو علم القرآن كيبابا موجة كتك
kuna sifa sifa sura hii imetaja mambo tofauti na sura nyinginezo. Hata Sheikh mmoja anasema kwamba hata ilipoitwa sura hii wa kila kitu na arusu na arusu wa arusu al-Qur'an nini hii suratul Rahman, mapambo, kila kitu kina mapambo. Mapambo yake tunaona katika sehemu mbalimbali, kila tunapopita tunajaribu kuelezea kwa nini hapa ikatofauti na sura nyingine. Kwa sababu moja katika Qur'an, nuzul Qur'an, kushushwa kwa Qur'an, hapa kufundishwa Qur'an, alama Qur'an. Sasa alafu imekuja khalaqa al-insan, hapa tunaona kwamba خلق الانسان amemuumba mwanadamu, lakini kwanza katanguliza allama alquran, amefundisha qurani alafu kamuumba binadamu, au kamuumba binadamu alafu afundisha qurani, kutangulia nini خلق الانسان baadaye nini baadaye nakuja allama alquran, lakini la hapa allama alquran halafu خلق الانسان. Na kama anavyosema Sheikh Sharawi rahmatullahi alayhi kwamba yeyote yule anaunda kitu chake katika factory yake, huwa mara nyingi anachokiunda kwanza anakipangia malengo, kitu hichi nataka kukitumia kwa kitu fulani. Kwa hivyo lengo lile, kila kitu chenye kuhitajia lengo lile atatengeneza. Kila kitu kitaundwa kwa mujibu wa mafanikio yake katika utekelezaji, baada ya kuisha kunini, baada ya kuisha kuitengeneza kuunda, au sio? Kila kitu chenye kutengenezwa katika factory basi huwa inaundwa kwa malengo. Hata kizama hichi kiatu unaobeki, kiatu unachokivaa malengo yake kutia katika vidole ukavaa ndara ili upate kwenda. Kwa hivyo kwanza malengo yashajulikana kwa ajili ya kuvaa na kuvitumia ili vikuhifadhi miguu yako. Kwa hivyo viatu hivi lazima nifanye chini isiwe laini, ukateleza ukaanguka, iwe rafu kidogo, na juu wakati kupawala pa kuweka nyayo iwe smooth kabisa laini. Alafu hapo na mbele pahala mponi unaweza kupenyeza vidole viwili ukabana viatu, au sio? Na size yote haya yanaingia katika hisabu kabla hujaunda. Wakati unapounda unajulikana matumizi yake yatakuwa vipi. Na Mwenyezi Mungu yeye ndio sani' al-a'zam, mwenye kuunda kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anajua na kishapanga kila kitu kwamba atamuumba binadamu na binadamu huyo atataka maelekezo, na maelekezo haya atahitajia Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataja yale atakayohitajia binadamu kabla hajamuumba, kwa sababu yeye mwenye kuumba kila kitu na anajua nini kitakuwa mwanzo na malengo yake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza allama al-Qur'an, amefundisha Qur'an, خلق الانسان apate kustafidi na hii ilmu ya Qur'an. خلق الانسان amemuumba mwanadamu, allamahu al-bayan, allamahu al-bayan amemfundisha kubainisha mambo, anasema kwa bayan, kwa wazi, kwa dhahiri, kwa kufahamika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala baada kuisha kuumba viumbe na akapangilia mipango yake na program zake na kila kitu na system za matumizi kila kitu, akamuumba binadamu. Na baada kuisha kumuumba, ikawa binadamu anakuta kila kitu kiko tayari kwa matumizi yake. Taskhir kulli shay min ajli ibn adam, kila kitu kimeamrishwa kimhudumie binadamu kwa ile karama aliyopata binadamu. Kwa hivyo
Hapa tunasema khalaqa al-insana, amemuumba binadamu. Halafu allamahu al-bayan, akamfundisha namna ya kubaini na njia ya kumuongoza yeye katika kubainisha mambo kule katika kumfunza kwake. Allama al-Qur'an, Qur'ani inamfunulia njia na kumpa hidayah na mwongozo na mwangaza ya kuweza kubainisha mambo. Na anahitajia binadamu adham shay katika vitu alivyomtengezea binadamu ni kumfundisha Qur'an. Na kama alivyosema almarhum Yasin Rushdie kwamba khalaqa al-insan allamahu al-bayan, akaelezea al-bayan kitu gani? Kubainisha mambo. Yuabiru al-insan al-bayan huwa nini? An yuabiru al-insan amma fi dhamirihi, weza kuyaeleza yale yalikuwa katika dhamiri yake, katika makusudio yake moyoni. Bilmantiq al-fasih, kwa njia ya mantiki iliyokuwa wazi kabisa, kwa kutumia logic iliyokuwa wazi kabisa, mantiki sahihi. Al-insan, kinyume na viumbe vyote, kinyume na wanyama, kinyume kila kitu, hujielezea yale yaliyokuwa katika moyo wake kwa kufikisha haya maelezo kwa binadamu mwenziwe. Na huku ndio kwa kukurimiwa binadamu, walakad karamna bani Adam. Takrima hii ya kukirimiwa kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha al-bayan, allamahu al-bayan, kitu ambacho viumbe vingine hawana kitu hichi. Akamfahamisha binadamu, akafahamu mwenyewe, na binadamu yule akafahamisha wenziwe, na wenziwe wakafahamu kutoka kwake. Kwa hivyo hapa ndipo akasema binadamu tutampa, tutamkirimu. Hata katika sura al-Baqara tunasoma alipomwambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nini? Kumumba binadamu katika ardhi hii ndio aweze kuiongoza na kuiimarisha, kwa sababu ya utukufu aliopewa binadamu. Mwenyezi Mungu amemfundisha maneno yote, hata malaika walikuwa hajui. Akaambia tujui ile uliotufundisha binadamu, ya Adam alimhum, wamfahamishe asmai. Alipowafundisha Adam malaika yale maneno aliyosema baada ya kufunzwa na Mwenyezi Mungu, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia binadamu bayani. Malaika wanatenda majukumu wanayopewa tu, wanadabir umur, wanatekeleza yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawakalifisha. Lakini binadamu amepewa uwezo wa kuweza kubainisha mambo kwa vile alivyofunzwa Mwenyezi Mungu, allamahu al-bayan. Ikawa binadamu amefadhilishwa kuliko wanyama wote au viumbe vingine. Waqad faddala al-insan duna sa'ir al-hayawan bil-mantiq wal-bayan, kwamba usemaji wake, matamshi yake na kubainisha mambo kwa uwazi kabisa. Wa asbaha musta'iddan litalaqqi al-ulum, akawa yuko tayari kwa ajili ya kuchukua ilmu katika kichwa chake na kwa akili aliyopewa na ufahamu aliyopewa. Ikawa binadamu asbaha muhayyan lifahmi alwahy, akawa ametayarishwa tayari kwa kuweza kufahamu wahyi unaposhuka, ufunuo unaposhuka, ili aweze kutekeleza yale anayotaka Allah. Na hiyo ndiyo alkhilafatu fil ard. Kwa hivyo amefadhilishwa juu ya viumbe vyote binadamu kwa kupewa umbele huu, allamahu albayan. Sisi tunajua kwamba binadamu katika kufahamishwa mambo, jua kwamba binadamu wako kila kabila na kila lugha, lugha chungu zima,
yasiokuwa na idadi. Amewafundisha Mwenyezi Mungu binadamu lugha mbalimbali zikaختلفiana lugha zao, walakin hazijaختلفiana bayan, namna gani kubainisha yale yaliokuwa katika dhamiri zao, katika wanaotaka kueleza, ikawa watu waweza kuabir, kujieleza kwa lugha mbalimbali yale mambo ambayo wakafahamiana na wenzao, na jua kwa ndimi tofauti na lugha tofauti, lakini haijaختلفiana albayan. Wa min ayatihi, katika ayat zake Allah, khalqu samawati wal ard, kulikuumba kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum, na kwamba ndimi zenu zinaختلفiana, mna lugha mbalimbali lakini mnafahamiana, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, rangi zenu mbalimbali lakini lugha zenu zinabainisha mambo kama mnavyotaka. Inna fi dhalika la ayatin lil alimin, hakika hizi ni ayat, ishara kwa wenye kujua. Kwa hivyo allama al-insan, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Kwa hivyo mambo haya mane yaliyotajwa hapa au katika hizi aya nne, tunaona utukufu wa Mola, rahmaniyatullah, rehma zake. Tunaona neema kubwa aliyompa binadamu kwa kumfunza Qur'ani. Tunamwona namna gani alivyomtukuza binadamu, tafdhili ibn Adam, kufadhilishwa binadamu ansa'il makhluqat, kuliko viumbe vyote wengine, kwa kufundishwa bayan, khalaqa al-insan baadaye allamahu al-bayan. Kwa hivyo tusimama katika aya hizi nne insha Allah, tutaendelea kesho bila aya tano. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.